yawezekana. Amini tu. Hebu tuinamishe. Mungu mpenzi, tunakushukuru kwa nafasi hii nzuri sana ya kuja tena katika jina la Bwana Yesu kumkabili adui wetu, adui wako, huku kwenye uwanja wa mapambano, tukiwa na neno ili kumfukuzia mbali toka miongoni mwa watu wako, ili waweze kuona usiku huu, Bwana, nuru ya Injili. Ninaomba utupake mafuta macho yetu kwa dawa ya kujipaka macho, ili yafumbuliwe kwenye kweli, ili tuweze kuondoka hapa tukisema mioyoni mwetu, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani? Waponye wagonjwa na wanaoteseka, watie nguvu waliovunjika mioyo, iinue mikono iliyo minyonge ambayo wakati mmoja ililemewa. Hebu na tukutazamie kuja kwa Bwana Yesu ambako tunaamini kuna karibia. Twaomba hili katika jina la Yesu, amina. Ketini. Nitajaribu kufupisha usiku wa leo, kwa sababu najua wengi wamekuja kutoka sehemu mbalimbali za nchi kwa ibada, au wamebaki humu baadhi yenu, na yawapasa murudi mpate labda njia ya kurudi. Na washukuru asubuhi hii. Nilitaka kumsikiliza ndugu Nevo mimi mwenyewe. Nimemsikiliza mara nyingi na sijamsikiliza hata wakati mmoja bila kumpenda, lakini asubuhi hii ujumbe ule uliokuja kwa wakati uliofaa. Najua mimi nilikuwa na uongozi wa Bwana kusikiliza asubuhi hii, mzuri sana. Na naona kwa nini ninyi watu mnapenda kuja kumsikiliza pia, na yeye siku zote atawafaa, nina hakika, kumsikiliza. Nilikuwa ninajaribu kufanya baadhi ya mahojiano yangu leo asubuhi hii na alasiri ya leo. Bado nimebakiza watu wengi sana, na kama ninavyoamini ilikuwa Yethro aliyemwambia Musa wakati mmoja, akasema, mzigo wako ni mkubwa sana. Kwa hivyo tunao ndugu wengi sana hapa kwa ajili ya matatizo yenu, na kila mmoja yayo ni halisi na ni mambo mazuri yanayopaswa kushughulikiwa. Na ningewashauri mumwendee mchungaji wetu na ndugu Mane na wahudumu wengine wa imani yetu hapa. Mwaweza kuwaendea, wangewaambia sawa kabisa jambo la kutenda. Baadhi ya watu, watoto wao kuoana au mambo yasiyo mema, watu hawa wanaweza kuwasaidia vile vile kama mtu mwingine yeyote, kwa sababu ni watumishi wa Kristo. Waendeeni na nina hakika watawapeni msaada mnaohitaji. Siwezi kuwafikia wote, wapo wengi sana kila mahali uendapo, wanaendelea kuongezeka zaidi na zaidi. Unaona, na unataka kumwendea kila mmoja wao, lakini huwezi kutenda hivyo. Lakini naomba wakati wote kwamba Mungu kwa namna fulani ataliweka lote sawa kwa ajili yako. Sasa usiku wa leo tunataka kuyaendea maandiko na kusoma sehemu ya maandiko kutoka Mwanzo sura ya 3 na kurejea tu nyuma kidogo kwenye baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia katika nyakati zilizopita, na kuona kwamba Bwana Yesu atatupa cha zaidi kidogo, tupate kujua tutakapoondoka. Naomba kwamba yeye atafanya hivyo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Bwana na aongezee baraka zake katika kulisoma neno lake. Sasa ningependa kuchukua kifungu usiku huu kutoka katika hayo na kukiita Edeni ya Shetani.
Ni jambo dogo la kijinga sana kusema kwenye Edeni ya Shetani. Kwa namna fulani inalingana na usiku wa Jumapili iliyopita. Ninaamini nilipowazungumzieni hapa kuhusu chujio la mtu mwenye busara na ladha ya mtu mtakatifu. Na wakati mwingine hii misemo ya kijinga hutufikisha kwenye kitu fulani na kutufanya tujifunze na hukufanya kulisoma neno. Hilo ndilo ambalo ninataka kusanyiko langu kufanya. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo soma neno, lisome kirefu. Basi lisome kirefu kwa macho ya Mungu, ili kukuelewesha akili yako jinsi ambavyo tunapaswa kuishi katika wakati huu wa sasa. Sasa kuja usiku wa leo tu kuzungumza nanyi kusema, vema, ningeweza kufanya hili au lile, ningependa kunena na watu kiasi ambacho ningependa hata kwenda nyumbani na kila mmoja wenu usiku wa leo. Mungu ajua hiyo ni kweli. Ningependa kwenda nyumbani na kila mmoja wenu na kula chakula cha asubuhi pamoja nanyi asubuhi na kwenda kuwinda kindi pamoja nanyi kesho alasiri. Mwaona, ningependa kufanya hilo, bali siwezi kufanya hivyo. Na ningependa kwenda nyumbani na kuketi tu na kuzungumza nanyi, kuketi kwenye sebule baada ya ibada na kuzungumza nanyi kwa muda kidogo na kuzungumza nanyi kuhusu ufanisi wa maisha yenu na kuhusu Mungu. Ningependa kufanya hilo, wanaume na wanawake mliopo hapa. Mungu ajua ningependa kufanya hilo, lakini siwezi kulifanya. Kuna mvuto na uchovu mwingi wa akili, na katika wakati huu wa wasiwasi ambao tunaishi, na mimi mwenyewe ni mtu mwenye wasiwasi. Leo nimeamua kitu fulani inanipasa kukifanya, na kesho kiko mamilioni ya maili mbali nami na kitu fulani kimeingilia na kufanya hili na lile. Unao wakati mgumu kujaribu kuweka mawazo yako sawa sawa, lakini mafanikio yangu muhimu ni kulihubiria kanisa Injili na kufanya yote niwezayo kumletea heshima Yesu Kristo katika siku hii nikiwa hapa duniani na muda wangu uliobakia duniani. Ninakuja kuwaambia kitu ambacho kitawasaidia, kitu ambacho nimejifunza baada ya kwenda nyumbani asubuhi hii. Je, ningeweza kusema nini usiku wa leo Bwana ambacho kingewasaidia watu wale? Nilipokuwa ninasikiliza ule ujumbe mkuu asubuhi hii juu ya ndugu Nevo aliotuletea kuhusu, nilifikiria ulikuwa wa ajabu sana jinsi alivyosema hapo, daktari ataugundua ugonjwa, lakini mtu yule anayekuja na kikarai kilichojaa sindano udunga sindano. Kwa hiyo nilifikiri kwamba huo ulikuwa msemo mdogo unaovutia. Nilifikiria kuhusu hilo dawa ile ya sindano baada ya ugonjwa wa kutambulika, na kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana. Nilitaka kuongea nanyi kitu fulani, kuwaleteeni kitu, kuwamulikieni ahadi ya Mungu kwa wakati huu. Mnaona, kitu si kitu ambacho mtu mwingine alikuwa nacho katika wakati uliopita, lakini kitu na mambo hayo ni sawa. Sote tunayataja mambo hayo, lakini nilifikiria ningejaribu kuwaleteeni jambo fulani kwenye mawazo yenu kwa maandiko haya niliyoandika hapa, ambayo yangewapa mwanga kujua, kukufanya askari bora zaidi katika sehemu mnayopiganiana sasa, kujifunza mbinu za adui ili muweze kuziba kila kitu kabla hawajao wafikieni. Mnaona, hicho ndicho kitu muhimu, ni kujifunza kujikinga na makonde kiasi unavyoweza. Sasa hebu tuangalie sasa kwa hii iliyokuu kwa dakika chache, siku hii kuu ya dhambi ambamo tunaishi. Siamini kwamba kuliwahi kuwa na siku ambayo niliwahi kusoma katika historia. Kumekuwepo na wakati mkubwa zaidi wa mateso, wakati ambapo wana wa Mungu waliuawa kila upande, lakini kuona udanganyifu wa adui, kama hatujawahi kuwa na wakati kama huu tunaoishi sasa. Ni wakati wa ujanja sana, udanganyifu kuliko wakati wowote. Na ninapoona hilo, huniletea hili kwamba Mkristo anapaswa kuwa mwangalifu zaidi siku ya leo kuliko alivyowahi kuwa katika wakati mwingine wowote. Sasa huko nyuma, katika siku za mateso ya Rumi kwa kanisa, Mkristo akifanya kosa alikwenda kwenye uwanja wa michezo na alilishwa simba au kitu kama hicho, wakati walipompata kuwa Mkristo kwa ajili ya ushuhuda wake. Lakini nafsi yake iliokolewa kwa sababu alikuwa msafi, mwaminifu, asiyegoshiwa katika Mungu, na kwa furaha alitia muhuri ushuhuda wake kwa damu yake. Wakati mishipa yake ilipoachilia au matundu katika mwili wake ilipoachilia na damu ikatiririka, angepaza sauti kwa imani ya kweli na ya uaminifu na kusema, pokea roho yangu Bwana Yesu.
Lakini sasa ujanja wa Ibilisi sasa huwafanya watu waamini kwamba wao ni Wakristo, ambapo sio. Jambo ndilo hilo hapo. Si lazima kutia muhuri. Ni siku yenye hila sana kuliko vile ingelikuwa, ambapo ilikulazimu kutia muhuri uhai wako kwa ushuhuda wako. Ibilisi ametega kila mtego wa ujanja unaoweza yeye ni mdanganyifu. Na Yesu alituambia katika Mathayo 24 jinsi ambavyo siku hii ingekuwa, ambamo tunaishi, siku ya udanganyifu sana ilivyowahi kuwepo. Karibu sana kwamba ingewadanganya wale walioteuliwa na Mungu kama ingewezekana kwa yeye kudanganya. Sasa hebu na tulinganishe baadhi ya maandiko au matabiri yaliyonenwa katika Biblia kwa siku ya leo na kuyalinganisha na siku ya leo tunayoishi. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 tulijifunza hili kwamba nabii alisema kwamba itakuwa katika siku hizi kwamba watu wangekuwa wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Linganisha hilo sasa kwa muda tu. Tutalielezea tu kifupi kwa sababu hatuna muda huo wa kulipitia lote kama ambavyo ingetupasa kulichukua, lakini kuliweka tu wazi sasa ili uweze kuona wakati utakapofika nyumbani na kujifunza hilo. Wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia na wasiopenda mema. Sasa Roho alinena waziwazi kwamba mambo haya yangekuwepo katika siku za usoni. Yaani siku hizi, unabii ukinena kwa habari zake. Sasa twasoma pia katika Ufunuo 14, Ufunuo 3:14 hasa wakati wa kanisa la Laodikia, kwamba ambavyo kanisa lingekuwa katika siku hii ya mwisho, na ingekuwa, unasema, ingekaa kama mjane na asiwe na haja na kitu. Lilikuwa tajiri na limejitajirisha katika mali, na halijui kwamba wao walikuwa ni maskini, wenye mashaka, wanyonge, vipofu na uchi, na hawakujua. Sasa kumbuka, yeye ananena na kanisa la wakati huu, wanyonge, vipofu, uchi na hawajui. Kifungu hicho cha mwisho, neno hilo la mwisho ndilo linalolifanya la kushangaza sana. Wanafikiria kwamba wamejazwa vizuri na Roho. Wote wako tayari. Wakati wa kanisa la Laodikia ni wakati wa kanisa la Kipentekoste, kwa sababu ndio wakati wa mwisho wa kanisa. Luther alikuwa na ujumbe wake, Wesley alikuwa na ujumbe wake, na Pentekoste walikuwa na ujumbe wao. Pia ulisema kwamba kwa sababu una uvuguvugu, si moto wala baridi, mishtuko ya kimwili, ujuzi wa Injili wa akili, kwa sababu yeye alisema uko jinsi hiyo nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa maneno mengine, ilimtia kichefuchefu kuliona kanisa katika hali hiyo, na kumbuka, walimtapika, na yeye alikuwa nje ya kanisa akijaribu kuingia ndani tena katika wakati ule mbaya sana wa kanisa la Laodikia. Mungu wa ulimwengu huu leo, mtu yule anayeabudiwa wa dunia hii leo ni Shetani, nao watu hawajui wanamwabudu Shetani. Lakini Shetani anayejifanya mwenyewe kanisa. Unaona, kama kanisa wanamwabudu Shetani wakifikiria kwamba wanamwabudu Mungu kwa kupitia kanisa, lakini hivyo ndivyo Shetani amelifanya. Lo, unasema, lakini hebu ngoja kidogo, sisi tunahubiri neno. Angalia nyuma hapa kwenye somo langu usiku wa leo, Shetani ndiye ambaye alimuhubiri Hawa neno kwanza. Mungu alisema, unaona, ni kule kukosa kuelewa na sehemu hiyo ya andiko ambalo linahusu wakati huo. Atakuachilia ujue yote yale Yesu aliyotenda yalikuwa sawa kabisa. Atakuachilia ujue yote yale Musa aliyotenda yalikuwa sawa kabisa. Lakini unapochukua ahadi ambazo wamenena kwa ajili ya siku hii, basi hizo zilihusika na wakati mwingine. Hilo ndilo tu lote linalompasa kufanya. Unaona, ni kuwafanya watu kuamini hilo namna hiyo, na ni hilo tu, kwani huwezi kuondoa neno moja kwalo au kuongeza neno moja kwalo, lakini hilo ndilo afanyalo. Watu wakimwabudu Shetani bila kujua, wakifikiri wanamwabudu Mungu, kama tunavyoonywa na unabii katika Watesalonike wa pili, kwamba hebu na tusome tu hilo. Watesalonike wa pili sura ya 2. Hebu tu tuifungue kwa muda mdogo kama ninaweza sasa hivi. Ningependa kulisoma hilo tu. Naamini Watesalonike wa pili ninaandikwa hapa, na linasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu na kukusanyika kwetu mbele zake.
Naangalia kuja kwa Bwana na kukusanyika kwake, kwa kuwa Mungu atawakusanya watu wake kwake katika siku za mwisho. Kukusanyika kwa watu mbele za Bwana, si mbele ya kanisa, mbele za Bwana, kukusanyika pamoja mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu na yule mtu wa kuasi. Mtu wa kuasi, angalia hivi alivyo sasa. Mtu wa kuasi afunuliwe, mwana wa uharibifu. Huyo alikuwa Yuda, unaona, yule mpingamizi ajinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Udanganyifu wa kanisa la leo hii. Unaona, mwana wa uharibifu, Ibilisi, mwana wa uharibifu, Ibilisi. Halafu watu wanamwabudu shetani siku hii wakidhani wanamwabudu Mungu, lakini wanamwabudu kupitia kanuni ya imani, madhehebu yaliyoundwa na mwanadamu, na kanuni za imani zilizowafikisha watu kwenye udanganyifu ulio mkuu zaidi ambao ulimwengu haujawahi kuujua. Haidhuru kiasi gani neno la Mungu lilivyoahidiwa kwa siku hii linahubiriwa na kudhihirishwa, bado hawataliamini. Hawataliamini. Basi kwa nini? Tunashangaa kwa nini? Kwa nini haya? Kwa nini hawaliamini? Wakati Mungu alisema angetenda kitu fulani, naye anakitenda, na bado wanakipa kisogo na kukiacha, kama ambavyo hao walijua kwamba kile alichosema Mungu angetenda, lakini alikipa kisogo kusikiliza kile shetani alichosema. Kumbuka tu, katika nyakati zingine, siku zote kimekuwa kitu kile kile. Katika kila wakati imekuwa daima kwamba shetani hujaribu kupotosha hilo neno kwao, akiwafanya waone wakati mwingine. Angalia wakati Yesu alipokuja, unaona shetani alikuwemo katika kundi lile la walimu wa Kiyahudi na marabi na makuhani, akijaribu kuwaambia washike torati ya Musa, ambapo neno lenyewe lilisema kwamba katika siku hiyo mwana wa Adamu angefunuliwa. Unaona kwamba angejifunua mwenyewe. Kwa hiyo walikuwa wakijaribu kadri ambavyo waliwaweka wa kidini, na katika torati ya Musa, unaona alilotenda. Alikuwa akijaribu kuwaambia sehemu hiyo ya neno ni sawa kabisa, lakini mtu huyo si mtu yule. Unaona jinsi alivyo mdanganyifu. Hiyo siku yenyewe hasa ya udanganyifu. Ndivyo ilivyokuwa, na sasa ndivyo ilivyo, shetani akiimarisha ufalme wake duniani. Hiyo ndiyo sababu yake hasa ya kufanya hilo, kwani anataka kuimarisha ufalme wake mwenyewe. Kama mfanyabiashara ambaye si Mkristo, atafanya kila njama anazoweza kukufanya uone kitu kwa njia mbaya. Kama analo kusudi fulani na faida ya binafsi katika kukufanya wewe utende hilo, kukufanya wewe ulione jinsi hiyo, atakuonyesha kila kitu anachoweza na kukuzuia uone ukweli wa mambo, kwa sababu anajipenda mwenyewe tu. Haidhuru kiasi gani anasema uongo na kudanganya, na lolote zaidi, ana faida ya kibinafsi. Na hiyo ndiyo sababu shetani anafanya hili, na ametenda kazi kupitia huduma hii kufanya hilo, kama Mungu alivyoahidi angetenda. Sasa alianza kwa udanganyifu wa kidini huko Edeni, naye ameendelea tangu hapo. Si kwa kuanzisha kundi la wakomunisti. Wakomunisti hawahusiani na hili. Unapaswa kuwa mwangalifu kwa kanisa. Unaona, sio wakomunisti ambao watawapoteza walio wateule. Ni kanisa ambalo litawapoteza walio wateule. Unaona, sio wakomunisti. Tunajua wao wanamkana Mungu, wao ni wapinga Kristo. Hakika ni wapinga Kristo katika msimamo wao, lakini wao sio yule mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni wa kidini sana, naye anaweza kunukuu maandiko na kuyafanya yaonekane wazi sana, kama shetani alivyofanya nyuma kule mwanzo. Alinukuu kila kitu, hata Mungu amesema msile kila mti wa bustani. Unaona, akawadanganya kabisa. Akasema ndiyo, twaweza kula miti yote ya bustani, lakini kuna mti katikati ya bustani ambao Mungu amesema tusile wala kuugusa, kwa sababu siku tutakapokula, siku hiyo tutakufa. Akasema lo, hakika mtakufa. Lakini hebu niwape sababu ya Mungu kusema hili. Ni kwa sababu
Unaona, sasa alilonukuu lilikuwa ukweli. Unaona, alisema litawafungua macho yenu na litawafanya mjue mema na mabaya. Hapo basi mtakuwa kama Mungu, kama mnaweza kulifanya. Hilo ndilo tu analotaka kufanya, na hilo ndilo tu jambo lile lile analojaribu kufanya leo hii. Siku zote imekuwa udanganyifu wa kidini tangu mwanzo kabisa huko Edeni, na imekuwa hivyo tangu hapo. Wakati wa Adamu ilikuwa ni udanganyifu, wakati wa Nuhu ilikuwa ni udanganyifu, wakati wa Yesu lilikuwa jambo lile lile, na sasa ni jambo lile lile, namna ile ile, udanganyifu wa kidini. Sasa tutaona dunia wakati Mungu alipokuwa anaimiliki. Sasa wakati Mungu alipokuwa anaimiliki, kisha wakati Shetani alipoichukua kwa kulikataa neno la Mungu. Mungu wakati mmoja alimiliki dunia, aliiweka katika njia yake ya mzunguko, aliweka kuifanya itende kazi, alifanya kila kitu, alimiliki. Sasa tutalilinganisha hilo na baada ya Shetani kuinyakua akaitawala. Sasa ilimchukua Mungu miaka 6,000. Haikumchukua muda huo wote, lakini alichukua muda huo wote, miaka 6,000, kwa sababu tunafundishwa kwamba siku moja mbinguni ni miaka 1,000 duniani, na ilikuwa miaka 6,000 ama siku 6 ambazo Mungu aliumba dunia. Sasa ilimchukua Mungu miaka 6,000 kuifanyiza. Akaipanda mbegu njema na kutoa kila kitu kwa jinsi yake. Kila kitu kinapaswa kuzaa jinsi yake. Mbegu zake zote zilikuwa njema, na kwa hiyo lazima zizae aina yake. Mungu alichukua miaka 6,000. Hatimaye alipoitengeneza yote, na mwishowe tukafikia makao yake makuu ya ulimwengu, katika mahali pazuri upande wa mashariki mwa Edeni, palipoitwa bustani ya Edeni. Mungu alifanya makao makuu ya ulimwengu katika bustani ya Edeni katika Misri. Hapo upande wa mashariki mwa hiyo bustani palikuwepo na makao makuu, na juu ya hali yote yeye akamfanya mwanawe na mke wa mwanawe kutawala yote. Hiyo ni kweli. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Aliwaweka watawale kikamilifu. Wangenena na pepo, nazo zingeacha kuvuma. Wangenena na mti, na ungesogea toka hapo hadi pale. Simba na mbwa mwitu walikula pamoja, na kondoo walilala chini pamoja nao. Hapakuwepo na uovu. Ilikuwa amani kamilifu, mapatano makamilifu, kila kitu katika ukamilifu wakati Mungu alipoimiliki. Nayo angalia, alikuwa na ulimwengu wake, aliendeleza kila kitu. Alikuwa na kila kitu kikija, kila kitu kikila mimea. Hakuna cha kufa, hakuna cha kuharibika, hakuna cha kuharibiwa, hakuna. Ilikuwa ukamilifu tu. Na juu yake aliwaweka watoto wake wapendwa, mwanawe na binti yake, mume na mke, kuitawala. Mungu alikuwa ameridhika sana. Kisha akastarehe siku ya 7, akaziacha kazi zake zote, akaitakasa hii siku ya 7 Sabato kwa ajili yake, kwa sababu Mungu aliangalia kila sehemu baada ya kutumia miaka 6,000 akiifinyanga na kuitengeneza, akiifanya iwepo, na akaweka milima na kufanya volkano, kuiinua milima na mambo yaliyotendeka katika milipuko, akaikausha na akaitengeneza namna alivyotaka. Napo palikuwa mahali pazuri. Hapakuwa na uzuri kama huo. Paradiso kuu sana ya Mungu, na wale wanyama wakubwa wa kale na kadhalika wakitambaa juu yake. Na wale wanyama wakubwa hawana dhara, walikuwa wapole kama kitoto cha paka. Hawakuwa na chochote, hata hakuna maradhi, hakuna huzuni, hamna hata kijidudu kimoja cha maradhi juu ya dunia. Lo, mahali pazuri! Vipi ndege wakubwa wangeruka toka mti hata mti, na Adamu aliweza kuwaita kwa majina yao, nao wangerukia mabegani mwake na kumwimbia. Lo, mahali pa ajabu vipi alipokuwa napo Mungu! Na kisha akafanya moja ya sifa zake kutoka kwenye mwili wake mwenyewe. Mungu ana sifa katika mwili wake, kama wewe ulivyo sifa za baba yako. Na angalia, wewe ulikuwa katika babu wa babu wa baba yako. Lakini katika hilo tuseme, tutaichukulia kama kwamba ni wewe na baba yako. Sasa wewe hukujua kitu chochote ulipokuwa ndani ya baba yako. Chembe ya uhai hutoka kwa mume. Mume ana chembe ya damu, mwanamke analo yai. Sasa kwa hiyo chembe ya damu inao uhai ndani yake. Na basi ulipokuwa ndani ya baba yako, kwa kweli hukuwa na habari. Lakini hata hivyo, sayansi na neno la Mungu vinathibitisha kwamba ulikuwa katika baba yako, lakini hukuwa na habari. Lakini basi baba alitamani kukujua.
na kwa muungano wa kuunganika na mama, basi ukafahamika kwa Baba. Sasa wewe sifa za baba yako, unafanana naye na unazo sehemu za mwili wako ambazo zinafanana na za baba yako. Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa hapo mwanzo. Kila mwana wa Mungu na kila binti wa Mungu alikuwa ndani ya Mungu hapo mwanzoni. Hukumbuki hilo sasa, lakini ulikuwemo humo. Yeye alijua hilo, naye alipenda wewe uwepo ili aweze kuwasiliana nawe, azungumze nawe na akupende na kukupa mkono. Hutaki mwanao mwenyewe? Je, si ni sikukuu hapo mwanao awezapo kuja nyumbani na kuketi mezani, au arudipo kutoka vitani au kitu kingine amepata makovu? Jinsi ambavyo utamtengenezea mlo wa jioni, utamchinja ndama aliyenona au chochote kile na kumwandalia. Ni mwili wako mwenyewe na damu yako, naye alikuwa ndani yako. Wakati huo hukumjua, lakini ulijua alikuwepo. Na kwa hiyo Mungu alijua kwamba tungekuwa hapa, lakini basi alituweka katika mwili ili tuweze kufikiwa, ili aweze kuwasiliana, akawa mmoja wetu. Alipofanyika Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenyewe, udhihirisho wote wa Mungu. Kwa hiyo hilo ndilo lililokuwa kusudi la Mungu, kuonyesha sifa zake katika ushirika. Nilipokuwa ndani ya baba yangu sikuwa na habari, lakini nilipokuwa mwanawe na nikazaliwa naye, nilikuwa sifa sehemu ya baba yangu, nawe sehemu ya baba yako. Nasi kama watoto wa Mungu tu sehemu ya sifa za Mungu zilizokuwa ndani yake. Tumefanyika mwili kama yeye alivyofanyika mwili, ili tushirikiane mmoja na mwingine kama familia ya Mungu duniani. Na hilo ndilo kusudi la Mungu hapo mwanzo. Ndiyo Bwana, hilo ndilo Mungu alilotaka hapo mwanzo. Alimiliki kila kitu, naye alimweka mwanadamu katika bustani ya Edeni katika uhuru wa kutenda aonavyo vyema. Kisha akasema, mwanangu, ni pako. Mahali pazuri namna gani! Mungu aliridhika sana mpaka akaenda akastarehe kutokana na kazi zake zote. Kila mti haukutoa kamwe miiba na michongoma. Hakuna matunda yaliyoota katika mti wenye miiba. Kila kitu kilikuwa kikamilifu. Mbegu zote zilikuwa kamilifu. Kila kitu kilikuwa katika hali kamilifu. Ndipo hapo alipokwenda kustarehe kidogo, adui yake akaingia kimya kimya kwa udanganyifu, naye akaitawala kwa kufasiri vibaya mpango wake kwa watoto wake. Hapo alipoweka imani yake katika mtoto wake mwenyewe, kama uwekavyo tumaini katika binti yako wakati anapotembea usiku na mwanamume, unapomwamini mwanao wakati inapombidi kutembea na mvulana anayekunywa pombe au mvulana anayevuta sigara. Unaona, yeye aliweka tumaini katika mwanawe kwamba asingefanya kitu chochote kibaya, naye angetunza kila neno ambalo alisema. Lakini adui akaingia kama yule muhuni mjanja ambaye angemchukua binti yako na kuwa na adabu mbaya, au mwanamke fulani angetoka na mwanao na kutenda kitu kile kile. Unaona, aliingia kwa ujanja. Adui wa Mungu aliingia, naye akamfasiria neno vibaya Hawa. Sasa yeye kwa kuanguka huku ameitwaa na kuimiliki bustani ya Edeni. Yeye mwenyewe aliitwaa, na sasa amekuwa na miaka 6,000 ya utawala wa udanganyifu, akidanganya watoto wa Mungu kama alivyotenda wakati huo, kwa sababu walikuwa wamewekwa kwenye uhuru wa kutenda walilotaka na kuamini kwamba wangetenda lililo sahihi, au kutumaini wangetenda lililo sahihi. Basi wakaja na tendo lisilo sawa, na wakauza haki yao ya mzaliwa wa kwanza, kama alivyofanya Esau kwa ulimwengu. Na shetani alishinda na akaichukua, naye amekuwa na miaka 6,000 kujenga Edeni yake, kama Mungu alivyokuwa na miaka 6,000 kumaliza Edeni yake. Na kwa udanganyifu wa neno au wa watu, sasa aliweka Edeni yake mwenyewe humu duniani katika dhambi. Edeni ya Mungu iliwekwa katika haki. Edeni ya shetani inawekwa katika dhambi, kwa sababu shetani ni dhambi. Mungu ni haki. Ufalme wa Mungu uliwekwa katika haki na amani na uzima, na utawala wa shetani uko katika dhambi na dhambi ya kidini.
Angalia jinsi alivyozipoteza katika udanganyifu, kama alivyosema angefanya. Aliahidi kufanya hili. Je, kuna mtu anayejua hilo? Hebu tufungue Isaya kama mkitaka baadhi ya maandiko haya, kama yani bidi ni nukuu mengi zaidi na buni. Hebu tufungue Isaya sura ya 14 kwa muda mchache, tuone tu ambalo shetani alisema hapa. Muda kidogo katika Isaya 14 tutaisoma. Na tazama jamaa huyu alilofanya. Isaya 14 anzia na aya ya 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeliangusha taifa! Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota, yani nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, juu ya upande wa mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, na nitafanana na yeye aliye juu. Sasa linganisha hilo hapa na yale maandiko mengine katika Watesalonike muda uliopita, jinsi alivyosema anaketi katika hekalu la Mungu akijinua mwenyewe juu ya kila kitwacho Mungu, ili kwamba yeye kama Mungu anaabudiwa kama Mungu duniani. Hapo yupo Mungu wa dunia hii ambaye nimewahubirieni mnamo Jumapili iliyopita. Yupo hapa leo katika udanganyifu. Ile danganyifu, wakati huu mkuu ambamo tunaishi, ni wakati mzuri zaidi ya nyakati zote, kwa sababu tunaelekea ule utawala wa miaka 1000 tena. Tunaelekea Edeni tena. Lakini papa hapa kwenye wakati huu, kila udanganyifu na kila ujanja ambao aliwahi kuutumia na ameweza kudanganyia, ameukusanya wote pamoja na kujiimarisha na kushuka kama Mungu na kujiweka mwenyewe mahali pa Mungu wa kidini. Naye anaweza kunukuu maandiko, naye anaweza kukuambia maandiko, kama vile shetani alivyofanya kwa Hawa katika bustani ya Edeni. Lakini kuacha sehemu moja ya hilo ndilo lote limpasalo kutenda, kufanya pengo hilo ambapo sumu ya fundisho la shetani inaweza kuingilia, kama chujio la mtu mwenye busara ambalo tulikuwa tukizungumzia usiku ule mwingine. Sasa alisema atajiinua mwenyewe juu ya aliye juu, atapanda juu ya vimo vya mawingu na nyota, naye angeketi hapo kama Mungu na kuwa juu ya aliye juu, naye amefanikiwa katika kutekeleza vitisho vyake. Bila shaka amekuwa na mafanikio ya ajabu katika kutekeleza vitisho vyake, kwa watu wakimwachilia aeleze vibaya kila kitu katika kila wakati, thamani ya neno la ahadi la Mungu kwa wakati ule. Hivyo ndivyo alivyotenda hasa katika kila wakati. Alilieleza vibaya. Katika siku za Nuhu alieleza kwamba haingewezekana kunyesha mvua toka mbinguni, kwani hakuna mvua juu huko. Injili kubwa ya kisayansi ambayo alihubiri katika bustani ya Edeni. Aliweza kupeleka vyombo kwenye mwezi na kuthibitisha hakuna unyevu huko, lakini Mungu alisema mvua itakuja. Lakini shetani alifanikiwa katika kutia sumu bongo za watu kwa utafiti wa kisayansi kwamba isingewezekana kutendeka, lakini ilitendeka. Mungu alisema ingetendeka, nayo ikatendeka. Alitenda hivyo. Sasa katika siku za Yesu alitenda jambo lile lile. Alitia sumu bongo zao tena kwa uongo. Unaona, kufasiri neno vibaya. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, sasa hebu nione ukifanya kitu kuhusu jambo hilo. Yesu hakujipumbaza kwake, hakufanya hivyo kamwe. Mungu hajipumbazi. Si lazima ajibu kitu chochote ambacho shetani anauliza. Yesu alisema imeandikwa, wewe hutaishi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Unaona, yeye haikumlazimu kujipumbaza kwake, haikumlazimu kutengeneza mkate. Angeweza kufanya hivyo, lakini angekuwa anamsikiliza Ibilisi, na kwa hivyo haikumpasa kumsikiliza Ibilisi. Pia ni dhambi ya kidini kama hapo mwanzo, danganyifu sana. Liangalie sasa, si tu dhambi ya kale ya kila siku, kuzini na kulewa na kutumia jina la Mungu bure. Sio la. Mnakumbuka miaka mingi iliyopita, wengi wenu hapa washiriki wa siku nyingi, mnakumbuka yale mahubiri niliyohubiri juu ya kuadhirika hukumuni. Kahaba yeye hataadhirika hapo, anajua anakwenda wapi. Mlevi hataadhirika kule. Mfanya magendo ya pombe, mcheza kamari, mwongo, mwizi, yeye hataadhirika. Ila mtu yule anayefikiria yeye yuko sahihi, huko ndiko kuadhirika.
Huyo ndiye yule mtu aliyekuja akasema, Bwana, sikuhubiri Injili, sikutoa pepo katika jina lako. Yesu alisema, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua ninyi kamwe. Hapo ndipo penye kuadhirika. Unaona huo udanganyifu? Hilo ndilo ambalo wakati wote, hapo ndipo ambapo sieleweki sana. Si kwamba nataka kuwa tofauti, sitaki kuwa tofauti, lakini yanipasa niwe kweli. Nina ujumbe, na huo lazima uende kwa watu. Hukufanya usieleweke sana miongoni mwa watu. Wanafikiri ninapinga watu wote. Kama wangejua tu nampenda kila mtu. Ninajaribu niwezavyo kuwaletea iliyo kweli kama inavyowekwa moyoni mwangu na jinsi inavyowekwa katika Biblia hapa, na Mungu anathibitisha hilo kuwa ukweli. Kwa hivyo hakuna kitu kingine cha kufanya kulihusu. Ama wanaliangalia au hawaliangalii. Unaona, hawataki kuliona kwa sababu wamekwisha uza tayari. Wameuza haki yao ya mzaliwa wa kwanza kwa taratibu fulani, dhehebu fulani, kujaribu kwa haki yao ya mzaliwa wa kwanza kufika mbinguni juu ya msingi wa taratibu ya dini ambayo shetani ndiye kichwa cha kila sehemu yake. Mungu hajawahi kuona dini ya kidhehebu, kamwe hajawa nayo. Nao wanajiuza kwa hiyo, ambapo wao kundi la watu wanafasiri neno na kusema linamaanisha hivi na linamaanisha vile. Mungu hahitaji mfasiri, hujifasiria mwenyewe. Hahitaji mtu mwingine yeyote kumwambia namna ya kulifanya. Yeye ni mwenye uweza wote. Alisema namna angalilitenda, na hivyo ndivyo jinsi inavyombidi kushika neno lake. Hapo aliposema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, yeye alimaanisha hilo tu. Lolote alilosema lingetokea, alisema litatokea katika siku hizi za mwisho, kwamba angetenda mambo fulani na ameyatenda. Haimlazimu kumuuliza yeyote kama kuna muda au la. Anajua ni muda gani na mpango ni nini. Sasa shetani huyu mdanganyifu, kama ilivyonenwa katika Mathayo 24:24, na udanganyifu mwingi mno. Sasa tunaona kwamba kama mpango wake wa injili ya ujuzi, elimu bora, elimu ya maadili ya hali ya juu, ustaarabu na kadhalika, imewaloga watu ambao wanataka kumtumikia Mungu katika kuamini uongo wake. Hawa hakutaka kufanya hilo, lakini alimwonyesha jinsi ilivyokuwa na hekima zaidi. Yeye hakujua, alitaka kujua. Hakufahamu, lakini alitaka kufahamu. Na Mungu akamwambia asijaribu kuelewa. Nawezaje kuelewa lolote la mambo haya? Siwezi kuyaelewa, ninayaamini. Hainilazimu niyaelewe. Mungu ni imani na sio kuelewa. Tunaamini tu analosema. Sasa linganisha Edeni ya Mungu na ya Shetani. Sasa baada ya miaka 6,000 ya upotovu wa fasiri ya kweli ya neno la Mungu lililoahidiwa kwa wakati huu, hebu tulilinganishe sasa na angalia ni wapi tunalipata, kama alivyofanya kwa kanisa wakati wa Kristo katika Yesu, akijaribu kuwazuia wana wa waaminifu wa Mungu kujua ukweli. Hiyo ni Mungu. Mungu aliwaweka watoto wake hapa, sifa zake, kushirikiana naye kwa kusikia neno lake. Vipi kama baba yako angekuambia nawe mwana mwaminifu kwa baba yako, naye alikwambia, mwanangu, usiende kwenye maji yale kule kuogelea, kwa sababu kuna mamba katika maji yale, na mtu arudi na kusema, hakika maji mazuri kama hayo hayana mamba. Sasa utamsikiza nani? Kama mwana kweli kweli, utamsikiza baba yako. Na mwana lisi au binti wa Mungu huchukua neno la Mungu kwanza. Sijali ambalo mtu mwingine yeyote anasema kuhusu hilo, wanaamini neno la Mungu kwanza. Kuna sumu katika kikombe, nao huamini hilo. Kuwa na imani katika neno lake lote, mbegu yake kulileta Edeni ya utakatifu, upendo na uzima wa milele. Hilo ndilo ambalo Edeni ya Mungu inatoa, utakatifu. Nayo ilileta Edeni ya utakatifu, upendo, ufahamu, ukamilifu na uzima wa milele. Hilo ndilo analopanda Mungu, neno lake, uzao wake. Hivyo ndivyo kanisa lake litakuwa mwishoni, litakuwa kitu kile kile. Angalia, pana wazo hapa, usilisahau. Nitalifikia wakati mwingine au ujumbe mwingine, lakini unajua Mungu alisema kila mbegu itoe kwa jinsi yake. Hiyo ni amri ya Mungu. Sasa itamfaa nini mhubiri yeyote au mtu mwingine yeyote kujaribu kulifanya neno lile liseme kitu kingine? Unaona, kila neno la Mungu ni mbegu. Yesu alisema hivyo, mbegu aliyoipanda mpanzi. Kwa hiyo kama Marko 16 ni neno la Mungu, litazaa kwa jinsi yake. Kama Malaki 4 ni neno la Mungu, litazaa kwa jinsi yake. Na kila ahadi nyingine lazima izae kwa jinsi yake. Unaona, unamuona shetani hapa katika kujibadilisha. Anajaribu kusema sio hivyo.
Mnaelewa hilo? Unaona, shetani anasema, lo, hilo si la siku hizi, hilo ni la wakati mwingine, hilo hata halimaanishi hilo. Kila mbegu lazima izae kwa jinsi yake. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu aliimarisha Edeni yake, sivyo? Na ndilo hili hapa. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu uliimarisha kanisa lake, kila neno kwa jinsi yake. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Unaona, shetani atachukua kitu kingine, lakini Mungu alisema kila mbegu kwa jinsi yake. Kama ahadi ilisema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sasa kanisa husema, jiunge na kanisa, kariri kanuni za imani, ijue katekismo. Hakuna mambo kama hayo katika Biblia nzima. Lakini Yesu alisema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, katika jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, kama wakishika nyoka au wakinywa vitu vya kufisha havitawadhuru, kama wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Ni mtu gani atakana hilo? Unaona, kila mbegu itazaa kwa jinsi yake. Kama wewe ni uzao wa Mungu, sifa, mwana wa Mungu, basi neno la Mungu limepandwa ndani yako. Unaona? Na basi unapolisikia neno la Mungu, kondoo wangu huisikia sauti yangu, mgeni hawatamfuata. Unalipata? Basi kila mbegu hutoka kwa jinsi yake. Sasa tunaona kwamba kila mbegu ikizaa kwa jinsi yake, hapakuwa na kifo katika Edeni ile. Hapata kuwa na kifo katika Edeni mpya. Mnaona, hapakuwa na chochote kingine isipokuwa utakatifu, usafi na uzima wa milele. Sasa kwa kutokuamini katika neno lote la Mungu kumeleta mbegu ya uchafu katika Edeni ya Shetani. Sasa tunaingia ndani ambapo Shetani amechukua kiti cha enzi kama mpinga Kristo katika Edeni ya dunia hii, Edeni ya dhambi, dini iliyopotoshwa. Alianza si katika mimi ni Shetani, mimi ni yule malaika mkuu. La, si katika hilo, lakini kwa kulipotosha neno la Mungu. Na hivyo ndivyo alivyoleta utawala wake katika kila wakati. Na sasa katika wakati huu mkuu wa udanganyifu, tayari kuchukua kiti chake cha enzi kwa watu wake, amejijengea Edeni ya kiakili, ya elimu, ya kisayansi. Sawa, wahubiri wa kisayansi, kanisa la kisayansi, theolojia ya kisayansi, kila kitu ni cha kisayansi. Kila kitu kiko kwenye msingi wa ujuzi. Kanisa lote limejengwa juu ya ujuzi, halikujengwa juu ya imani. Wakati mmoja nilikwenda kufanya mkutano kwenye kanisa la mtu fulani. Lilikuwa jumba kubwa la mikutano huko magharibi. Mtu mzuri, naye alikana vitu hivi ambavyo tunazungumzia. Hata hivyo, nilimpenda, mtu mzuri, mzee. Kusanyiko lake lilipotoka liliketi watu 6,000. Kusanyiko lake lilipotoka nje katika ibada ya alasiri, kama 15,000. Wote walikuwa wasomi waliovalia nadhifu, nami niliketi pale na kuangalia. Alihubiri mahubiri mazuri sana mtu huyo, alihubiri na alafu aliuliza kama yeyote alitaka kumkubali Kristo wainue tu mikono yao, na hakuna aliyeinua mkono wake. Hata hatimaye mwanamke mmoja akainua mkono wake akasema, "Vema, sasa Mkristo," na akamweka kwa ubatizo, na kisha akatoka akamweka wakfu mtoto mchanga, akambusu mtoto mchanga na kumwombea, na akatawanyisha kusanyiko. Kusanyiko lake lilipotoka, wote ni watu wazuri, waliosoma, walioelimika. Kisha nilikuwa nimesimama kando kumpa mtu huyo mkono na kumtakia mafanikio kwa Mungu alipokuwa akitoka. Na nilipoingia hapa, kundi langu likaingia. Hawangewaruhusu kuingia wakati kundi lake lilipokuwa pale. Hapa laja langu katika bagari ya kusukumia wagonjwa, machela, makoti ya wakichaa, gwenda wazimu na kadhalika. Unaona tofauti? Ndiyo hilo, hicho ndicho kitu ninachozungumzia. Unaona ni kitu tofauti, ambapo kwa ujuzi wa kisayansi unaweza kufanya injili ya kueleweka. Yeye amwaminie Yesu Kristo hata hukumiwa, waona? Bali ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Unaona, anashindwa kuweka hilo ndani hapo. Waona, yeye alimwamini Yesu Kristo, ameokolewa. Kama ishara hizi hufuatana na mwamini, na yeye alisikiaye neno langu. Sikujifanya kitu fulani, si kulisikia na masikio pekee, lakini kulielewa. Yeye yote anaweza kulisikia. Kahaba anaweza kulisikia na abakie kahaba. Mnaona, mlevi anaweza kulisikia, mwongo anaweza kulisikia.
na bado abakie mwongo, lakini yeye afahamuye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka ana uzima wa milele. Ndivyo hivyo, unaona, na hakuna mtu awezaye kutenda hilo isipokuwa Mungu amemchagua tangu zamani. Yesu alisema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu, na wote ambao Baba amenipa watakuja kwangu. Amina. Yote yako katika mamlaka ya Mungu. Na kujua kwa Mungu tangu awali, yeye huishi peke yake na hakuna mtu amwambiaye la kufanya. Sasa kwa kutoamini na kuchukua neno lote la Mungu kumeleta mbegu ya kutoamini, uchafu, ya dhambi, chuki na kifo cha milele kiko katika wakati huu wa dhambi wa kanisa la kiakili. Je, mmefahamu? Siku hii ambapo ulimwengu mzima ni wa kidini. Mlijua hilo? Ulimwengu mzima ni wa kidini, na katika wakati huu wa kidini, makanisa makubwa kwenye kila kona, kila kitu, jambo zima huishia kwenye kuabudiwa kwa Shetani. Hapa lipo papa hapa kwenye Biblia. Hilo ni kweli. Na katika hizi seminari za kiakili na za kitheolojia ambazo zimezaa mtu wa bongo nyingi ambaye amefundishwa jinsi ya kuzungumza, ya kufanya na namna ya kushikwa na mshtuko wao na kila kitu, kama saikolojia, miaka 3 na 4 kujua jinsi ya kushughulika na akili ya mwanadamu. Unaona, ni Roho wa Mungu, si kitu ambacho unaelimishwa. Ni kitu ambacho kimewekwa ndani yako tangu awali kwa mkono wa Mungu Mwenyezi. Hauwezi kuelimishwa ama kufunzwa ujuzi wako. Umepewa huo tangu awali kwa mkono wa Mungu na kujua kwake tangu awali. Hilo ni kweli. Sasa alileta Edeni hii kubwa ambayo sasa wanaishi ndani yake, Edeni ya kanisa la ulimwengu. Wote wanaunganika pamoja sasa kwenye halmashauri kuu ya ekumeni, nao watakuwa na kanisa la ulimwengu, wote wakija chini ya kiongozi mmoja ambapo Shetani atatawazwa kweli kabisa. Na mwito wa mwisho unatoka kumshika bibi harusi kabla hajaingia katika hiyo, kwani mara ingiapo katika hiyo amekwisha chukua alama ya mnyama na amekwisha hata toka kamwe katika hiyo. Hiyo ndio sababu ninasema tokeni kwake, watu wangu, kabla alijaenda kwake. Unaona, tokeni kati yao mkatengwe nao. Sasa chuki na kifo na kutengwa milele na Mungu katika Edeni hii, tamaa mbaya, uchafu, upotovu. Vipi? Kwa kupanda mbegu mbaya. Inanikumbusha ono nililoona kabla sijakutana na Wapentekoste, ya mtu yule aliyezunguka ulimwengu amevaa mavazi meupe. Mmenisikia nikilisimulia mara nyingi. Mmoja akaja nyuma yake akipanda mbegu za kutopatana, lakini alishinda kwa urahisi katika Hawa, katika bustani ya Edeni, kwa tamaa mbaya ya Hawa ya dhambi, tamaa mbaya ya Hawa ya kutenda dhambi. Basi kama Hawa alitamani maarifa, ilikuwa dhambi. Nasi tunapotamani maarifa, tunataka PhD, LLD, ni dhambi kufanya hivyo. Huo ni msemo mzito, lakini hiyo ni ukweli. Haidhuru ni nzito kiasi gani, bado ni ukweli. Mnaona, kutamani maarifa, ufahamu. Jambo lenyewe ni kwamba ni leo hatujaribu kuliimarisha neno la Mungu katika mioyo ya watu. Tunajaribu kujiimarisha sisi wenyewe. Makanisa yanajaribu kuweka fundisho la kanisa katika moyo wa mtu. Tumeamriwa kuliimarisha neno la Mungu. Paulo alisema, sikuajia kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, lakini naja kwenu kwa nguvu katika maadhirisho ya Roho Mtakatifu, ili imani yenu ikae katika Mungu. Haya basi, wanadamu lazima wajiimarishe wenyewe. Tunaliona miongoni. Hebu Mungu na atende kitu kwa mtu na amtume, utaona kila mtu akijaribu kumwigiza. Unaona, wanajaribu kujiimarisha wenyewe. Kila mtu, nilitenda hili mie, dhehebu langu mimi hili, wakijiimarisha wenyewe. Tunahubiri juu ya nini? Sisi wenyewe au ufalme wa Mungu? Liimarisheni neno la Mungu. Ondoweni kutoamini, kisha muweke ufalme wa Mungu katika moyo wa mwanadamu. Na ufalme wa Mungu hauwezi kuimarishwa katika moyo wa mwanadamu isipokuwa Mungu amemuumba mtu huyo namna hiyo. Hauwezi kuwekwa katika. Na kumbuka, sehemu iliyodanganyifu ni kwamba mtu huyo anafikiria kwamba ni sawa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu huyo. Kila mtu mwenye akili nyingi huonekana wa kweli. Kama nilivyowaambia Jumapili chache zilizopita, niliposimama karibu na mtoto wangu mchanga aliyekuwa anakufa na Shetani akisimama hapo na akasema,
Baba yako yuko pale, alifia mikononi mwako usiku uliopita. Mkeo yuko pale amelala katika chumba cha maiti, na mwanao yuko hapa na kwenda, na unamwomba akujibu, na ameshusha kivuli juu yako, na sasa bado yeye ni Mungu aliye mwema, na bado ulisema alikuwa mponyaji, nao ambaye unasimamia kile ulichosema ni sawa, umekosea. Lo, kila sababu, kila sehemu ya akili ilibidi ikubaliane kwamba ilikuwa sahihi, na yeye alikuwa sahihi kiasi hicho. Vivyo hivyo alikuwa sahihi alipomwambia Hawa, macho yenu yatafumbuliwa nanyi mtajua yaliyo mema na mabaya, nanyi mtakuwa kama miungu namna hiyo, mkijua mazuri na mabaya. Kwa sababu Mungu hakuwaruhusu wajione wenyewe bado kwamba walikuwa uchi, kwa hiyo walijua wangejua mema na mabaya, naye alikuwa sahihi. Lakini unaona, ilikuwa kinyume cha neno la Mungu. Vivyo hivyo wahudumu katika seminari wakijifunza theolojia za mwanadamu, yaweza ionekane sawa, yaweza iwe fahamu nzuri ya jambo hilo, lakini ni makosa. Haitubidi kuilielewa, tunaliamini kwa sababu Mungu alisema ndivyo ilivyo, na hilo latosha milele. Jambo hilo lote, hivyo ndivyo tunavyoliamini. Lo, jinsi Hawa alivyotamani kupata PhD, jinsi alivyotamani kuwa na akili kuliko alivyokuwa. Angalia jinsi walivyofanana mtu na mkewe. Sasa angalia, mtu na mkewe wote wawili uchi katika bustani ya Edeni, Edeni ya Mungu. Sasa nitamalizia, nilisema nitaendelea kwa dakika chache. Angalia, tazama sasa katika kufunga, linganisha hili sasa, kiasi gani wanavyofanana mtu yule na mkewe, wote wawili katika Edeni ya Mungu, bila kuvaa kipande cha nguo kilichoshonwa. Na hawakujua. Kwa nini hawakujua? Kwa kuwa walikuwa wamefumbwa hisi zao za kujijua wako uchi kwa utaji mtakatifu wa Roho Mtakatifu. Waliweza kutazamana na hawakujua kwamba walikuwa uchi. Walikuwa wametiwa utaji na Roho Mtakatifu wa utakatifu. Walikuwa wametiwa utaji wa Mungu. Hata leo unaweza kuangalia na usitamani. Wanageuza vichwa vyao, ni utaji mtakatifu. Unaona, utaji mtakatifu. Macho yao yalikuwa na Mungu. Wote wawili walikuwa, mmoja alikuwa mwanamume na mwingine mwanamke, nao hawakujua walikuwa uchi kwa sababu utakatifu wa Mungu uliyafunika macho yao. Angalia, Mungu alificha dhamiri zao kutoka kwa dhambi kwa utaji mtakatifu. Laiti tungalikuwa na wakati kuangalia hilo dakika chache. Angalia hapa, kwa maana yeye mwabudu akisha kusafishwa mara moja, Waebrania, mwabudu akisha kusafishwa mara moja asingejiona tena kuwa na dhambi. Dhambi imeondolewa mbali naye. Nilimsikia ndugu Nevo akisema asubuhi hii, pengine mtu fulani alikuwa akimuuliza, kwa nini sikuhubiri juu ya Roho Mtakatifu? Kwa nini sikufanya jambo hili hapa? Roho Mtakatifu ni matendo yaliyo ndani yako. Ni uzima, si msisimuko wa mwili, sio namna fulani ya uhakika wa matendo ya kimwili, bali ni mtu Yesu Kristo, neno la Mungu lililowekwa katika moyo wako kuuisha kila neno la wakati huu. Sawa? Mwangalia Roho Mtakatifu katika matendo, si sana katika dhihirisho lakini katika matendo anavyotenda kulingana na neno. Angalia sasa, Roho Mtakatifu wa neno takatifu la Mungu alimweka mwanamume na mwanamke uchi na hawakujua. Ni zuri jinsi gani! Uzima wa neno, mbegu lile neno. Mungu alisema kuna mti katikati ya bustani, mwanamke, na katikati ya bustani kuna mti huu, hata msiuguse, kwa maana siku ile mtakapoula, siku hiyo mtakufa. Walikuwa wametiwa utaji mtakatifu, wasiuone. Hawakujua chochote kuhusu, hawakuthubutu kuugusa. Walikuwa wametiwa utaji mtakatifu, walikuwa salama katika hema kubwa ya Mungu, walikuwa hai, hawakuwa na vifo kila mahali. Haleluya! Walikuwa na upendo mkamilifu mmoja kwa mwenziwe, uzima mkamilifu milele. Walikuwa na upendo mkamilifu, ufahamu mkamilifu wa upendo wa Mungu. Walikuwa na neno la Mungu na walilishika, nao walikuwa hai na salama katika Edeni ya Mungu bila ya kifo kamwe kila mahali. Basi Shetani akamfanya Hawa kusikiliza injili yake ya theolojia, injili ya maarifa, kisomo cha juu, maadili
ya hali ya juu, ustaarabu bora, elimu ya juu na kadhalika. Basi alipofanya kusimama na kumsikiliza kwa dakika moja hoja zake ambazo tunaambiwa tuziangushe, alipomfanya azisikilize. Sasa tazama hapa, kanisa liko hivi na vile, limekwisha kuwekwa kwa muda mrefu. Sisi tu kanisa moja wapo la kale sana nchini. Meya wa mji huenda, sijali ni nini. Unaona, kama ni kinyume cha neno la Mungu, lipinge. Huyo ni adui wako. Kile chochote dhidi ya neno ni adui wako. Kila kitu ambacho upenda neno ni ndugu yako, yeye ni sehemu yako. Angalia, aliondoa ule utaji mtakatifu ili aone jinsi kujuana kimwili kulivyo hasa. Linganisha hilo, jinsi tamaa mbaya ingefanya. Aliondoa ule utaji machoni pake, kile kitu kitakatifu ambacho Mungu alikuwa ameweka machoni pake. Alitaka maarifa, ajue ilivyokuwa. Kwa hiyo aliondoa ule utaji apate kuona ilikuwa nini. Alimsikiliza Ibilisi. Basi angalia, alimwingiza mahali pa namna gani. Wametenda jambo lile lile katika kila wakati, baadaye siku zote wakienda upande wa akili. Na sasa wamejenga ufalme wa maarifa ya Shetani, mbegu yake aliyopanda, nayo imeufanya ulimwengu kuwa Edeni ya kifo. Sasa angalia, sasa tazama Ufunuo 3 wakati wa kanisa la Laodikia. Lifikirie bongoni mwako. Sasa angalia, yeye Hawa ni malikia wa Shetani. Unaona, Shetani yule nyoka alimfikia Hawa kabla Adamu hajamfikia. Unaona, hilo ni kweli. Kwa hivyo alimdanganya. Kwa hivyo Shetani yule nyoka alikuwa mume wa Hawa kabla ya Adamu kumjua. Unaona, alimdanganya. Biblia ilisema alimdanganya, naye akajua alikuwa uchi saa hiyo. Unaona, sasa utazame wakati wa kanisa la Laodikia, yeye Hawa ameketi kama malikia wa Shetani, yu tajiri katika mali ya dunia, kipofu, uchi tena, na hajui hilo, kama tu ilivyokuwa katika Edeni ya Mungu. Lakini sasa si kwa sababu ule utaji mtakatifu umo juu ya uso wake, lakini utaji wa tamaa mbaya, ambapo aliondoa ule utaji mtakatifu wa Mungu na akavaa utaji wa ujuzi kwa ajili ya tamaa mbaya. Na sasa ana utaji wa tamaa mbaya, hata yu kipofu kwa jambo hilo kuwa ni dhambi. Yuko uchi barabarani, naye hajui hilo. Yeye ni kahaba mitaani. Wanawake waliovaa kaptura hizi usoni pa Mungu ni kahaba, nao hawajui hilo. Angalia, chukua wanawake wetu sasa. Kama ukitaka kuona hali ambayo kanisa limefikia, angalia namna wanawake wanavyoenenda. Mwanamke siku zote huwakilisha kanisa katika Edeni ya Shetani ya dhambi na kutoamini, upotovu wa kidini, ufalme uliopotoka. Badala ya kuchukua neno la Mungu, wamechukua akili ya kisomo ya binadamu. Badala ya kuchukua kanisa, wamechukua dhehebu na wanalileta kwenye kiongozi mmoja mkuu. Sasa angalia, wamepotoshwa kutoka kutokuwa na hatia. Usikose hili sasa. Kanisa limevaa utaji huu wa tamaa mbaya. Angalia kile ambacho hilo limelitendea. Limelipotosha toka kutokuwa na hatia likapata maarifa. Unaona, ule utaji mtakatifu haukuwa na hatia. Akiwa na ule utaji wa tamaa mbaya, yeye ni maarifa. Anajua ni wa kupendeza, anajua kile unachofanya. Waona, ni utunda, mti wa kutamanika kumpa mtu maarifa. Unaona, amepotoshwa kutoka kutokuwa na hatia akapata maarifa, kutoka utakatifu hadi uchafu na tamaa mbaya, na toka uzimani kuingia mautini. Ufalme huu lazima ufe. Ufalme huu utakufa. Mungu wa mbinguni atauharibu toka uso wa nchi. Angalia, katika upotovu umetoka kwa mwanamume hadi mwanamke, na kutoka mwanamke hadi mwanamume, na hawajui hilo. Tunda zuri sana la Edeni ya Shetani. Kama utatazama barabarani leo hii, uangalie watu wetu wa kisasa. Angalia, ilikuwa Hawa ambaye Shetani alimtumia kumfanya Adamu atende dhambi kwa nguvu zake za tamaa mbaya. Sasa vivyo hivyo akifanya kitu kile kile leo. Angalia, nywele zilizokatwa, nyuso zilizopodolewa, nguo za kutamanisha. Unaona,
Yeye hutenda hilo, na hajui kwamba kila moja ya mambo hayo ni kinyume cha neno la Mungu. Kukata nywele zake humfanya mwanamke asiye na heshima kahaba. Kuvaa kaptura humweka katika aibu. Kuvaa mavazi ya kutamanisha humfanya kahaba, naye hajui hilo. Si kwa sababu ya utakatifu wa Mungu, kwa sababu tamaa mbaya ya Shetani alimfanya Adamu wake amtamani. Alivua zile nguo ambazo Mungu alimvalisha kule nyuma katika Edeni. Kwa safari yake katika hili jangwa aliziondoa. Alijivua nguo ambapo Mungu alikuwa amemfunika kila mahali kwa ngozi. Ameanza kukata nywele zake kidogo kidogo kila wakati. Sasa amerudi ambapo alikuwa hapo mwanzo. Sasa amemfanya Adamu wake avae nguo zake za ndani. Mwanamume akivaa hizo kaptura zinazofanana na za kike na kutoka nje huko, sidhani kuna wanaume wa kutosha kwake. Ndiye jike kuu sana ninalojua. Unaona, amemfanya Adamu wake aliyepotoka kutenda kama anavyotenda yeye. Unaona, kuvaa nguo zake za ndani. Aliona aliloweza kufanya huko nyuma wakati alipovua nguo zake, bali nguo zake za ndani, hizo ni kaptura. Bila shaka hizo ni nguo za ndani za mwanamke, na hapa Adamu wake anazivaa sasa, ambalo kulingana na neno la asili la Mungu ni chukizo kwa mwanamke kuvaa nguo zimpasazo mwanamume, na mwanamume akivaa nguo zimpasazo mwanamke, kutoka neno la asili. Fikiria hilo. Sasa mwanamume sasa anakata nywele kukingama uso kama mwanamke pia. Anazichana na kuzitia vifingisha nywele. Baadhi ya mambo ya kuchafua moyo sana niliyowahi kuona maishani mwangu ni baadhi ya watoto hao hapa leo wamekata nywele zao kukingama uso na kuzichana nyuma hivi, na nywele zilizotiwa rangi na namna fulani ya dawa ya peroxide, na kutia rangi na kuziviringisha katika viviringisha nywele, wakizikingamisha usoni. Mwanamke mkubwa we. Hicho ni kitu kibaya sana kuzungumzia mimbarani, lakini hukumu huanzia kwenye nyumba ya Bwana. Hata ujui kama wewe mwanaume au mwanamke. Tena nasikia kwamba jeshi letu la Marekani litavaa kaptura hivi punde. Hilo ni kweli. Unaona huo upotovu ulivyo? Ni nguo za wanawake. Anakata nywele kukingama uso kama mwanamke. Hivi majuzi nilikuwa huko kwa Howard Johnson, si huyu aliyeko hapa, bali ni yule aliyeko kwenye barabara ukitoka, na niliketi tu katika ushangao. Hapa yu aja mvulana mdogo, mdomo wazi, na alikuwa na nywele nyeusi hapa, naye alizichana upande huu na kuweka kiviringisha, na akaziviringisha juu ya macho yake, akitazamia juu ya macho yake, akienda huku na huko. Kama niliwahi kuona upotovu, unaona, asinga liliamini, angeweza kuthibitisha labda alikuwa mwanamume, lakini katika roho yake yeye ni mwanamke. Hajui ni wa upande gani wa nyumba. Hilo ni kweli. Jinsi alivyopotoshwa. Hilo ndilo ambalo Shetani anafanya. Upotosha mataifa, upotosha kanisa, upotosha watu. Ni mdanganyifu, mpotowaji wa ukweli wa asili. Mungu alimfanya mwanamume mwanamume, alimfanya mwanamke mwanamke, na aliwavalisha tofauti, na alimaanisha wabakie namna hiyo na kuenenda namna hiyo. Mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume. Alimtenga Adamu katika bustani ya Edeni, na akafanya hili, akamtenga Hawa kutoka kwa Adamu. Sasa yeye hukata nywele kukingama uso kama za mwanamke, kukata nywele zake kama za mume, na mwanamume hujaribu kuwa na nywele kama za mwanamke. Mwanamke huvaa nguo za mwanaume za nje, naye mwanaume huvaa nguo za mwanamke za ndani. Sasa hilo laonekana jambo la ukufuru, lakini silimaanishe namna hiyo. Ni ukweli kabisa wa Injili. Kama ulijui hilo, basi una kasoro, ama wewe ukipofu au hujapita barabarani. Naye mwanamke na mwanamume pia hufikiria kwamba ni sahihi. Wanapatana mahali fulani, wanawake husema, vema, ni joto sana. Wazee wa Kihindi wa Apache kule wangewaibisha. Kadri wanavyopata joto ndivyo wanavyovaa nguo zaidi, kujikinga na jua, kukufanya utoke jasho kusudi upate kubaridishwa wanapotembea. Wao usimama kule nje juani. Usingeweza kuvumilia chochote, ungetoka uvimbe kutokana na joto kali na kuungua. Bali unaona, ni kile wanachoita elimu ya juu. Sayansi ya kisasa imeleta hili. Lo jamani, huyo hapo uchi katika Laodikia, na hajui hilo. Alikuwa uchi huko Edeni. Unaona, hizo falme mbili zinafanana. Mmoja ni wa dhambi na kifo,
ule mwingine ni uzima na haki. Ndani humo alitiwa utaji mtakatifu. Wote wawili walikuwa uchi, hawakujua hilo, hawakujua chochote kuhusu hilo, kwa sababu walikuwa wametiwa utaji wa Roho wa Mungu. Na hapa wamevaa vazi la tamaa mbaya na wanatazamana Unaona, Adamu aliweza kumtazama Hawa na hakujua kwamba alikuwa uchi, lakini sasa akiwa na vazi hili la tamaa mbaya hatambui kwamba yu uchi, lakini analitenda hilo chini ya huu utaji wa tamaa mbaya, kumfanya mwanamume amtazame. Ndilo jambo pekee linaloweza kumfanya atende hivyo. Uamini hilo, lakini unalitenda hata hivyo, na mwanamume anaangalia na aliona kwamba unavutia sana, mpaka akaja na kuvaa baadhi ya nguo zako juu yake mwenyewe. Lo, upotovu jinsi gani! Ni wakati wa namna gani! Ni muhula wa namna gani! Jinsi ulivyo mdanganyifu! Lo, mambo haya yote, na hajui jambo hilo. Roho iliyopotoka kabisa imo ndani ya mwanamume, ametiwa utaji wa tamaa mbaya ya Shetani, na mwanamke pia ni roho wa Shetani wa jamii kuu. Unaona, hawajui, lakini wao ni shirika. Wanawake waliovaa kaptura ni wa taratibu za kidini. Wanaume uvalia namna hiyo, wamo katika shirika. Nitawapeni ufupi wake: CWW, chama cha wadada wanene. Kwa hiyo wao ni wanachama wake, wanakuja huko na chama cha wadada wanene, na maskini suruali ndogo, kitu kinachoonekana kichafu na cha kale chenye mafundofundo. Ewe mwanamume, huenda usikubaliane nami juu ya hili, lakini huo ni ukweli. Umekwisha potoshwa, nawe hujui hilo. Wewe hutendi tena kama mwanamume. Unaona, wamekuwa wadhaifu sana hivi karibuni. Hawatakuwa na chochote ndani yao tena. Wanaume kwa wanawake pia, wao ni chama, wao ni shirika. Kwa nini? Jirani yangu Yohana anavaa kaptura, basi kwa nini mimi nisivae? Luela alitaka nizivae kwa sababu jirani yangu Yohana alizivaa. Na vema, kama Susie Jane anaweza kuzivaa, vivyo hivyo na Martha Jane ama Susie Low ama yeyote yule. Unaona, ni chama, ni shirika. Wewe ni mwanachama wake kiroho na huna habari. Na kama hilo ni kweli, na twaona ni kweli, kwa hiyo wewe umepofushwa. Umepofushwa kwa madhehebu haya ambayo Shetani amekupinda kwayo. Unaona, ni upotovu wa neno la asili la Mungu, ufalme wake na mpango wake kwa watoto wake. Shetani amewapinda mwanaume na wanawake katika mambo haya, nao hawajui hilo. Upotovu. Si mwana wa Mungu tena, nywele zilizokingama, uso zikining'inia usoni mwake, na kuvaa kaptura na kuzurura barabarani. Ati mwana wa Mungu? Shemasi kanisani, mchungaji mimbarani? La, huyo si mwana wa Mungu. Hukupitia kama katika chujio la mawazo la Mungu. Asingevaa hizo nguo za wanawake, bila shaka hangalizivaa, wala yeye hangalivaa nguo za mwanamume. Unaona, si mwana wa Mungu, ni mwana wa Shetani na binti ya Shetani. Jambo zito kulinena. Shetani amefanikiwa katika kupotosha na kuuchukua ulimwengu huu na kuufanya ufalme wake, ambamo wanadamu waliwekwa kwa uhuru wa kuchagua la kutenda wao wenyewe aina ya maisha waliotamani. Hilo huonyesha nini kilicho ndani ya moyo wako. Unaona, sauti yako, wajua nini? Matendo yako unena kwa sauti kubwa sana, hata sauti yako haisikiki. Hebu niende kwa mwanamume na kusema, lo, sote tu wa Kristo, tu wa kanisa, huku picha za wanawake walio uchi zikining'inia kila mahali kwenye ofisi yake. Atakachoniambia hakitaleta tofauti. Ningejua bora zaidi, na wewe pia, kuacha mwanamke aseme yeye ni Mkristo akiwa na nywele fupi. Unajua zaidi ya hayo. Unaona, ndiyo Bwana. Hebu na aseme yeye ni Mkristo akiwa amejipaka rangi na poda na kaptura na kusema ni Mkristo. Unajua zaidi ya hayo. Neno la Mungu ukufunza mambo bora zaidi. Neno usema hawezi kufanya hivyo na awe Mkristo pia, hata hana heshima na kila kitu. Je, Mungu atawekaje kitu kinachotayarisha katika ufalme wake? La Bwana, hata kidogo. La Bwana. Wao wenyewe inaonyesha tamaa zao. Huwezi kumweka ua kula pamoja na kengewa hata kidogo. Ua hana nyongo, hawezi kula mzoga ule wa kale. Kama akiudonoa mara moja ungelimuua, naye anajua hivyo. Lakini kengewa anaweza kula karibu chochote anachotaka kula. Unaona, ana nyongo nyingi sana. Kwa hivyo hapo, unaona, hivyo ndivyo ilivyo na ulimwengu leo. Kitu kile kile, wako uchi, vipofu, na hawajui hilo. Shetani alifanya hivyo kwa tamaa ya mwanamke ya kupata maarifa ya kujuana kimwili, ambayo alijichagulia mwenyewe. Sasa angalia, ilikuwa Hawa aliyemwongoza Adamu kwenye makosa, na ilikuwa mwanamke aliyevua nguo zake kabla ya Adamu wake kuvua zake. Unaona,
ni mwanamke siku zote. Imekuwa hivyo daima. Hata sasa mambo ni kama hayo. Kanisa ndilo linalompoteza mwanadamu. Ni kanisa, waona, ambalo umwongoza mwanamume anayetaka kuwa mwana wa Mungu. Ni mwanamke. Kanisa si Biblia, Mungu, kwani Biblia ni mwanamume. Lo, ndio neno lilifanyika mwili na yeye alikuwa mwanamume. Biblia ni mwanamume, kanisa ni mwanamke. Unaona, si kanisa Biblia ambayo inampoteza mtu. Kanisa ndilo linalompoteza. Kanisa ndilo lililomfanya kwenda uchi, si Biblia. La, hasa Biblia umwambia yu uchi. Ndiyo Bwana. Sasa angalia ambavyo kwa kujuana kimwili, tamaa mbaya ya kujuana kimwili, alitamani maarifa, kujua hiki kilikuwa ni nini na jinsi tunda hili lilikuwa zuri au la, naye alilitenda. Mungu ataurudisha hata hivyo siku fulani. Kwa mwanamume ulitolewa na mwanamke, lakini ulikombolewa na mwanamume. Mwanamume Yesu Kristo ambaye ni neno. Na basi ni kitu gani? Angalia, katika kumalizia hapa, si muda mrefu uliopita nilitoa tamshi hili. Nina kurasa kama 4 au 5 ndani hapo, lakini mimi za maandiko na mambo niliyotaka kuyataja, lakini sikizeni, hebu tufunge kwa kusema hili. Mnakumbuka hapa, si muda mrefu uliopita nilikuwa nikiwafundisha juu ya zile baragumu 7, sikukuu ya tarumbeta na kadhalika, na nilisema kuna karamu ya siku ya 8. Kwa hiyo siku ya 7 ingekuwa ya mwisho. Hiyo ingekuwa ule utawala wa miaka 1000. Lakini kuna sikukuu ya siku ya 8 ambayo kama ilikuwa ya 8 na kuna siku 7 tu, itaifanya siku ya kwanza tena kurudi nyuma moja kwa moja hata kwenye siku ya kwanza. Basi baada ya ule utawala wa miaka 1000 kumalizika, basi patakuwepo na Edeni iliyowekwa tena. Ufalme mkuu wa Mungu utarudishwa kwa sababu Yesu aliupigania dhidi ya shetani katika bustani ya Getsemane na akainyakua Edeni, ambayo amekwenda kuiandaa huko mbinguni, kurudi tena huko mbinguni. Yeye alisema, msifadhaike mioyoni mwenu. Alipokuwa hapa duniani alisema, ninyi Wayahudi mnamwamini Mungu. Sasa najua nina jina baya, yeye alisema, na wananena hili lile na lingine, lakini mmemwamini Mungu, na kama mlivyomwamini Mungu niaminini na mimi. Alikuwa Mungu aliyedhihirishwa. Unaona, aminini pia. Nyumbani mwa Baba yangu kuna mengi, au katika uchumi wa Baba yangu, katika mipango ya Baba yangu kuna ikulu nyingi. Naenda kuandalia mahali. Angalia jinsi yalivyo marefu, maili 1500 mraba. Aise, yako wapi? Amekwenda kuyaandaa. Yeye ni muumba. Huumba dhahabu yote hiyo, barabara zake zinaona kama kio. Yeye ni muumba, anatengeneza makao. Katika Ufunuo 21 alisema, nami Yohana niliona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Hapakuwa na bahari tena. Mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Mbingu ya kwanza ilikuwa nini? Ilikuwa ule utawala miaka 1000. Nchi ya kwanza ilikuwa nini? Ilikuwa hii, itafanywa upya kama tu ilivyobatizwa na Nuhu katika siku za kuhubiri kwake. Ilitakaswa na Kristo alipoinyunyizia damu yake na kufanywa upya, kuondoa wadudu wote wabaya na kila kitu juu yake, katika kuifanya upya hapo mwishoni kwa ubatizo wa moto ambao utaua kila mdudu mbaya, kila maradhi, kila ugonjwa, kila uchafu uliowahi kuwa duniani. Dunia itapasuka na kuwa dunia mpya, na naliona mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, na hapakuwa na bahari tena. Nami Yohana nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Huko Mungu atakuwa na sifa zake za kweli, wana wa kiume na wa kike, ambako atakuwa na ushirika nao katika utakatifu, macho yao yakiwa yametiwa upofu yasione dhambi yoyote. Hapata kuwa na dhambi tangu wakati huo na kuendelea. Hebu tukazane, usidanganye katika siku hii, lakini jitahidi kuingia mlangoni, kwani wote watakaoachwa nje watakuwa wazinzi wenye tamaa mbaya. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Wote pamoja huko nje watakuweko wanawake wenye sifa mbaya, mwanaume mwenye sifa mbaya na kadhalika, na ni wale tu waliokombolewa na walio katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wataingia mlangoni. Kwa hiyo jitahidini marafiki, msidanganywe katika siku hii ya mwisho. Huu ni wakati mkuu. Kila mtu ana hela, kila mtu anaweza kufanya hili na kila mtu anaweza kufanya lile. Kuna hela zinazomiminika kila upande na magari makubwa na kila kitu. Hapata kuwa na hata moja katika mji ule, hapata kuwa na gari hata moja, ndege moja. La, utakuwa ustaarabu tofauti kabisa. Utakuwa tena ustaarabu, si wa ujuzi, si wa sayansi, bali wa kutojua dhambi na imani katika Mungu aliye hai. Hebu na tujitahidi kuingia katika huo, kwani hilo ndilo kusudi langu lote, ni kuingia katika mji ule.
Siku moja, na angalia nyuma tu, njoo pamoja nami uone kila mmoja wenu amepiga hatua taratibu. Tutakapoimba watakatifu wakiingia taratibu, nataka kuwa katika hesabu ile, watakatifu watakapokuwa wakiingia taratibu. Na tuombe. Baba mpenzi wa mbinguni, siku zinapokaribia kwisha na twaona hilo linakaribia, ile ahadi inakaribia, tunaomba Mungu mpenzi kwamba utaweka hilo mioyoni mwetu ili tusikosee. Mungu mpenzi, weka dhamiri zetu ziwe safi, ifunike mioyo yetu Bwana, macho yetu yafunikwe yasione mambo ya ulimwengu na mambo yasiyo na maana ya ulimwengu, tukufu usio na maana wa kufanywa mtu mkubwa fulani. Haidhuru ni wakubwa kiasi gani, wafalme wote, wenye mamlaka, wenye nguvu na kila kitu kingine lazima kiangamie, nao hawakufufuka katika ufufuo wa kwanza. Kwani imeandikwa, heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, ambapo juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Mungu, mauti ya pili, kifo cha roho, hakina nguvu, amekombolewa. Mungu, kuwazia kwamba moja ya saa hizi mmoja ataenda kumzulu mwingine na atanyakuliwa. Wawili kitandani, nitamchukua mmoja na kumwacha mmoja. Wawili kondeni, nitamchukua mmoja na kumwacha mmoja. Mungu, tusaidie kuwa safi mbele zako Bwana. Haidhuru mwanadamu atafikiria nini juu yetu, kile watu wengine husema. Bwana, hebu utakatifu wetu, mazungumzo yetu yawe matakatifu. Hebu yakolee neno la Mungu, yakolee sana Bwana, hata halitaonekana wa ndani yetu, wakati tunaposihi katika makosa yetu yote, kwamba damu ya Yesu Kristo itasimama kati yetu na Mungu, kwamba atatuangalia kupitia damu ya Yesu, si juu ya haki yetu au eti sisi ni akina nani au tulilotenda, bali katika fadhili zake pekee. Mungu, tujalie hilo. Hebu na yule ambaye ameketi hapa usiku wa leo na kusikia ujumbe, hebu hata mmoja wao asipotee, tangu mtoto mdogo hata aliye mzee kuliko wote. Hebu tamaa yao takatifu iwe kwa Mungu tu na neno lake. Hatujui ni wakati gani atatokea au ni saa gani awezayo kutuita juu huko kwenye hukumu. Hatujui ni saa gani atatuita, kama ilivyokuwa kuchukua kadi yetu kutoka kwenye chombo cha kadi, kasema ni saa ya kurudi nyumbani, ya kubidi kwenda. Mungu, tusaidie kuwa safi, tujalie hilo Bwana. Hebu tuishi mpaka kuja kwake Bwana, kama ikiwezekana. Hebu na tutende kila kitu kilicho katika uwezo wetu kwa upendo na uelewano, kuelewa kwamba Mungu anauchunguza ulimwengu siku hii ya leo, kutafuta kila kondoo aliyepotea. Hebu tuzungumze nao kwa maombi ya upendo yaliyokolea chumvi na neno la Mungu, ili tuweze kumpata huyo wa mwisho, kusudi tupate kwenda nyumbani na tutoke katika Edeni hii ya kale ya Shetani hapa Bwana, ambayo yote imejengwa juu ya tamaa mbaya na wanawake wanaojiita warembo ulimwenguni kwa matangazo yao huko. Tunatangaza, twataka wavulana waje wakiwa na jemu kwenye nyuso zao, na wasichana warembo wavae kaptura, moja kwa moja katika redio yetu na televisheni, na kila aina ya uchafu na unajisi, na Hollywood, kila aina ya mavazi ya wanawake ya kinajisi, machafu na takataka, na wanaume wakiwa wamepotoka wakivaa mavazi ya wanawake na kukata nywele zao kama wanawake na wanawake kama mwanamume. Mungu, ni saa ya kutisha jinsi gani tunayoishi. Lo, njoo Bwana Yesu, njoo, njoo Bwana, tutakase kwa damu, ondoa takataka zote na ila kwetu. Tupe kuishi Bwana. Hebu na tuishi chini ya damu kila wakati mbele zako, ni hamu ya mioyo yetu na sala yetu ya kweli. Mungu, juu ya dawati hili usiku wa leo ambapo injili imewekwa, Bwana aliye haya, hapa pana vitambaa, vifurushi vidogo ambavyo vinakwenda kwa wagonjwa na wanaoteseka. Hebu sala ya imani Bwana ianguke toka mioyoni mwetu sasa mbele zako. Basi Bwana, kama kuna jambo lolote lisilo safi ndani yetu Bwana, chukua yetu, tupeleke hukumuni sasa, na twaomba rehema. Tufunulie tunalotenda vibaya Bwana, ili tupate kuomba na kuchukua ile damu na kujitakasa. Waponye watu hawa wagonjwa na uwape afya Baba, kokote inakuelekea, kokote waendako, na iwe hivyo Baba. Tupe uthabiti kukutumikia na wewe pekee. Tujalie Bwana, wakirimie usalama watu hawa wapenzi ambao wamo barabarani wakielekea nyumbani. Asante kwa jinsi ulivyowaponya watu, na dada Shepard na mvulana mdogo wa ndugu Shepard aliyepata ajali ya baskeli. Ninaomba kwamba uovu wowote usimfikie kijana huyo mdogo akiendesha baskeli yake. Naomba kwamba atakuwa mzima.
Tunakushukuru kwa kuwaponya wengine ambao tumewaombea, nasi tunajua kwamba kile tuombacho tunapokea, kwa sababu tuna matumaini katika yeye aliyetoa ile ahadi. Tupe neema yako Bwana, na tusamee dhambi zetu, twaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Je, mnampenda? Mnamwamini? Mnajisikia vibaya na mmechoshwa na ufalme wa Shetani? Mnaamini ule utawala wa miaka 1000 unakaribia, ule utawala wake wa miaka 1000 yake hata kufikia Edeni yake? Unaamini inatengenezwa hivi leo? Angalia, kila kitu kimewekewa msingi kwenye ujuzi wa akili. Kila kitu sharti kihakikishwe kisayansi kabla ya wao kukiamini, na uwezi kumhakikisha Mungu kisayansi, ya kubidi umkubali kwa imani. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Mungu, sitaki nijue chochote ila damu ya Yesu Kristo ambayo unisafisha na dhambi. Sijui chochote bali Yesu Kristo. Ni kama Paulo wakala alivyosema, ndivyo nisemavyo pia usiku wa leo. Sijui neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Ni hilo tu nijualo kuwaambia, kwamba Biblia hii naamini kwa moyo wangu wote, kama najua moyo wangu kuwa neno kamilifu la Mungu lisilogoshiwa. Kwa hili ninaishi, kwa hili ninasimama, na kama ningalikuwa na maisha 1000 ningependa kutoa kila sehemu yake kwa neno hili, kwani ni neno la Yesu Kristo. Nami sijali kiasi gani wanaweza kujaribu kutokukubaliana nalo, vipi sayansi inajaribu kusema aliaminiki na kadhalika. Kwangu mimi ndicho kitu cha pekee duniani niwezacho kutumainia ni hili neno. Yeye ni wangu, ninampenda. Je, hamumpendi? Kama kuna dhambi moyoni mwako, kama kuna kosa moyoni mwako, kama una neno lolote, omba sasa na muombe Mungu akusamehe. Niombeeni, nitawaombea. Mungu awabariki. Ndio sala yangu. Atatu nani uko juu, Mungu awe nanyi daima. Mnapendana? Yohana alisema, watoto wadogo mpendane. Pendaneni, kwani pendo hufunika wingi wa dhambi. Sasa hebu tupeane mikono. Mungu awe nanyi daima. Atatuonane uko juu. Sasa muwe wema mmoja kwa mwingine, uwe mwema kwa kila mtu, mtendee jirani yako mema. Jiweke bila doa hadi Yesu ajapo. Atatuonane uko juu. Mungu awe nanyi daima. Unampenda? Hiyo ndiyo sala yangu. Niombeeni, nitawaombea. Yanipasa nirudi Tucson sasa, na naomba kwamba Mungu atawabariki nyote. Toka hapo ninakwenda Canada na kurudi Colorado, na kwenda huku na huko, huku na huko na huku na huko, unaona, mpaka ndugu Tony yuko huko, na jambo kubwa limetokea papo hapo chini ya Vatican huko Rumi. Wanaita mkutano wa ufufuo. Niende huko na kufanya ufufuo huko Rumi, huko Rumi. Ndio tu arudi, watu wamekusanyika pamoja, wana uwanja mkubwa wa michezo huko, uchukua maelfu ya maelfu, na wananitaka mimi kwenda kufanya ufufuo. Wanataka kuona utukufu wa Mungu katika huduma. Sijui, itanibidi niombe juu yake na kuona ambalo Bwana ataniambia. Lo, jamani, kumbukeni, ombeni sote pamoja. Tunatazamia kule kuja kwa Mwokozi wetu mbarikiwa. Lo, na angalia majani ya mtini sasa yakiwa kijani. Injili ya ufalme wake imekwenda kwa kila taifa, na ni dhahiri tumekaribia mwisho. Na kwa furaha, hebu tupige mbiu ya ujumbe wa kufunuliwa kwake kubarikiwa. Yuwaja katika utukufu, kila mtu na ajulishwe. Basi amkeni enyi watakatifu wa Bwana, kwani mlale wakati mwisho unakaribia. Hebu na tuwe tayari kwa mwito ule wa mwisho. Atageuka huko magharibi na kurudi tena mojawapo ya siku hizi. Kumbukeni tu, hakika atafanya hayo, na hilo ni kweli mpaka wakati huo.
peleka jina la Yesu kokote uendako, litafurahisha moyo. Peleka uendako, thamani na tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu nimejinamisha. Ndiye mfalme wa wafalme, hakika ya maisha. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Sasa katika mstari huu wa mwisho, hebu na tuimbe na mioyo iliyoinamishwa. Peleka jina la Yesu liwe silaha zako utakapojaribiwa mambo haya ya ufalme wa Shetani. Unaona, lilia tu jina hilo tu, kisha nenda zako. Linatenda kazi. Nimejaribu hilo. Hebu liamini tu sasa, kwa sababu litafanya kazi. Lilia jina lake takatifu katika maombi. Peleka jina la Yesu liwe silaha zako utakapojaribiwa. Ndipo utafanya nini? Lilia tu jina hilo. Utaji utafunika uso wako wakati huo. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Tuinamishe vichwa vyetu sasa, wakati tukimuomba ndugu Bila nyuma huko kuja hapa kwenye jukwaa. Lilia tu jina lake katika maombi. Tafadhali uturuhusu tupumkane ndugu Bila. Je, waweza kuturuhusu tupumkane kwa maombi? Yesu, thamani na tamu ni jina lake Yesu. Sasa vichwa vyetu vikiwa viminamishwa na mioyo yetu iminamishwa. Ndugu Bila, mmoja wa washiriki wetu hapa, ndugu Esto Bila, ndugu mzuri Mkristo, mtu mwaminifu, nitamuuliza kama atawaruhusu watu waondoke usiku wa leo kwa maombi. Mungu akubariki ndugu Bila.